Mwanzo wa saratani kwa kawaida huanza kama uvimbe wa pekee katika eneo maalum la mwili. Ikiwa uvimbe huo hauondolewi, saratani ina uwezo wa kuenea kwa viungo vya karibu pamoja na maeneo mbali na asili kama vile ubongo. Kwa hivyo, saratani inahamaje kwenye maeneo mapya, na kwa nini viungo vingine vina uwezekano mkubwa wa kuambukizwa kuliko vingine? Mchakato wa saratani kuenea katika mwili unajulikana kama metastasis. Huanza wakati seli za saratani kutoka uvimbe wa awali zinavamia tishu za kawaida za karibu. Kadri seli zinapoongezeka, zinaenea kupitia moja ya njia tatu za kawaida za metastasis: kuenea kwa transcoelomic, lymphatic au hematogenous. Katika kuenea kwa transcoelomiki, seli zenye uvimbe hupenya tando zinazofunika mwili wetu. Utando huo unajulikana kama peritoneum na hutumika kama kuta za kugawanya shimo za mwili. Seli za uvimbe katika saratani ya ovari kwa mfano huenea kupitia peritoneum ambayo inaunganisha ovari na ini na kusababisha metastasis kwenye uso wa ini. Kisha seli za saratani huvamia mishipa ya damu wakati zinapata kuenea kwa hematogeni. Kwa kuwa kuna mishipa ya damu karibu kila mahali katika mwili, seli za uvimbe hutumia hii kufikia sehemu za mbali zaidi za mwili. Mwishowe, kuenea kwa limfatika hutokea wakati saratani inavamia nodi za limfu na kusafiri kwenda sehemu zingine za mwili kupitia mfumo wa limfatika. Kwa kuwa mfumo huu huosha sehemu nyingi za mwili, pia hutoa mtandao mkubwa kwa saratani. Kwa kuongezea, vyombo vya limfatika vinavyotumika kwenye mzunguko wa damu na kuruhusu seli mbaya kuenea kwa hematogeni. Mara tu zikiwa kwenye eneo jipya, seli hizo hujizidisha tena na huunda uvimbe mdogo unaojulikana kama micrometastasis. Hivi vivimbe vidogo kisha hukua na kuwa uvimbe kamili na kukamilisha mchakato wa metastatiki. Saratani tofauti zimejulikana kuwa na maeneo maalum ya metastasis. Kwa mfano, saratani ya kibofu kawaida hufanya metastasis kwenye mfupa, wakati saratani ya koloni hufanyia metastasis kwenye ini. Nadharia mbalimbali zimependekezwa kuelezea muundo wa uhamiaji wa seli za uvimbe. Za umuhimu hasa ni nadharia mbili zinazopingana. Stephen Paget, mpasuaji Mwingereza, alikuja na nadharia ya mbegu na udongo ya metastasis. Nadharia ya mbegu na udongo ilisema kuwa seli za saratani hufa kwa urahisi katika mazingira madogo mabaya, kwa hivyo hufanyia metastasis tu kwenye eneo lenye sifa sawa. Walakin James Ewing, profesa wa kwanza wa magonjwa katika chuo kikuu cha Cornell, alihoji hiyo nadharia ya mbegu na udongo na akapendekeza kwamba eneo la metastasis liliamuliwa na eneo la njia za mshipa na limfatika ambazo husafisha uvimbe wa kwanza. Wagonjwa walio na uvimbe wa kwanza ambao ulisafishwa na mishipa inayoelekea kwa mapafu mwishowe watapatwa na metastasis ya mapafu. Leo hii tunajua nadharia zote mbili zina ukweli muhimu. Walakin hadithi kamili za metastasis ni ngumu zaidi kuliko yoyote kati ya zile nadharia mbili zilizopendekezwa. Sababu kama sifa za seli za saratani na ufanisi wa mfumo wa kinga katika kuondoa seli za saratani pia zina jukumu katika kuamua mafanikio ya metastasis. Kwa bahati mbaya, maswali mengi juu ya metastasis bado hayajajibiwa hadi leo. Kuelewa utaratibu halisi ni ufunguo muhimu wa kupata tiba ya saratani ya hatua za hali ya juu. Kwa kutafiti sababu zote za maumbile na mazingira ambazo zinachangia metastasis ya mafanikio, tunaweza kufafanua njia za kufunga mchakato huo. Vita dhidi ya saratani ni mapambano ya kila wakati, na wanasayansi wanafanya kazi kwa bidii kutengeneza njia mpya dhidi ya metastasis. Ya umuhimu zaidi hivi karibuni ni kinga, njia ambayo inahusisha kutumia nguvu ya mfumo wa tiba ya kinga ili kuharibu seli zinazohama. Hii inaweza kufanywa kwa njia tofauti, kama kufundisha seli za kinga kutambua seli za saratani kupitia chanjo. Ukuaji na shughuli za seli za kinga pia zinaweza kuchochewa na interleukini zilizotengenezwa na binadamu, kemikali ambazo kawaida hufichwa na seli za kinga za mwili. Matibabu haya mawili ni ncha tu cha mlima wa barafu. Kwa juhudi za utafiti zilizoshirikiana na serikali, makampuni na wanasayansi, labda mchakato wa metastasis utasimamishwa milele. Je, umewahi kuhisi kwamba hujui vya kutosha kuhusu mwili wako mwenyewe? Jisajili kwenye kituo hiki ili upate maelezo kuhusu kila kitu, kuanzia upara hadi ukuaji wa misuli hadi kwa nini tuna nywele katika sehemu mbalimbali. Endelea kufuatilia na uwe na hamu ya kujua.